my dear Father, the lives of the dear ones, King of Glory, and change them for glory in the name of Jesus, Lord. We dedicate it in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. In Jesus' name, we do pray and thank you. Amen. Ifunguliwa tu utafungulia tuone ni kitu gani kwa kule alafu tutaletewa wimbo mmoja ambao unameuza mkanda mwenyewe alafu tutaendelea ifunguliwa tu mpigieni magoti mchungaji akiendelea wapi yule mchungaji tena sisi wote ifunguliwa tu kwa heshima za Mungu wetu kama vile ilikuwa imefungwa aletoa CD 250 kila mmoja wetu ataweza kupata moja kabla aza wataweza kuileta mbele zetu na ya kwanza itakuwa ya mchungaji mwenyewe tutawapea kwanza alafu ileta mbele zetu zileta tu 50 haziko mingi alafu watuletee wimbo ambao umebeba mkanda wote pamoja kwa hivyo fungua tu karatasi haina kazi mingi fungua tu DJ kidogo tu ikifunguliwa tu ongeze makofi mchungaji ameleta mbele zetu na ndio hii kama ilivyo tolewa iko na title ya haleluya na maana yake huwa ukilicho bomba ya haleluya tumpongeze makofi jamani tena makofi kwa mwanga wa familia kwa mchungaji yake na ndio nimeona tu ile ndio mbele na leo na nikaenda tu ile mbele na kaka yeye yake kama mgeni wake patia huyo mwimbaji yake yule tuko pamoja ndio kombe wiki kwenda na mwanzo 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 patia yake moja moja tulisema sitaondoka za pesa ya kwanza na elfu moja moja kuna shida patia mtu yake yake alafu alete huyu moja alafu nimeogodenga huyu nyoso ende ndio kuna pesa za ukilisi wa roho ya ushindi wa Mungu wetu wapewe wapate picha ya mwisho mwenye ana kile picha weka tu tu yule vizuri wale wa nyuma waione wakati zaidi ionekane ndani vipi anaopitia anatoka na ofiki hiyo alafu ndio mambo mengi ana kwa mabari kwa wingi yule ndio ni wale mmoja alikuwa na Gerard kwa hiyo kapitia sababu umemuita Gerard kuja alianza kuchunga kutoka wapewe na mtu yake alianza kuchunga kuja na Gerard pote yake aha kuja mbele usimama hapo mashariki wake professors professors washukuru professors simama hapa tu ndugu siende pesa kuja bro ehe watatu kaleni ushampia kaeni amepata yake sawa aeni kuja upate kanda wako au ya mtu wakuja hapa pati yake pati tu pati panda tu kuna shida yaani ongeza mwingine au ni mashabiki wako wa ndugu sana lazima upate kanda tulisema tutauza ni hiyo kidogo kujeni wasakocha kuja hapa wewe wewe kwa wapi Mwelo Precious Amabi Mwelo Precious Mwelo Ke guma, ke koge do Mwelo Ama Mwelo, patie mwelo yake Ongeza wa hine Unataka mtu hine Rohi, na Rohi kwa natumalizi Mwelo kwa wapi, Mwelo Mwenda Mwelo yuko mbele yako Ah, Mwelo yuko mbele Mwelo yuko mbele Masi Masi kuja Haraka raka Alafu Alafu kuna pia wa mshikio wa kawaya pia wa kawaya yuko hapo ala kuja hapa kuja hapa kaka the fat boy kaka the fat boy Gerard ndio hiyo Gerard kuja Gerard please come wape mkanda wao ili tulewe mshikio wa kabolo MCA Sparat kuja kabolo kuja mshikio wa kabolo kaka the fat boy yuko wapi hiyo ni ofisi ya kawaya na kule mwana wanasema tano tena kuja hapa niti hapa leo kumebakia kuna timu naona hujaita. Kabolo mheshimiwa Kabolo kwa wapi mbe? Kabolo yuko wapi? Yuko nje. Sawa ingia ndani. Aha. Umebakisha nani? MC Dama. MC Dama. Patia ya kazi ya kuchukua video iko yako pembeni. Patia yake. Unachukua video wakati kama huu. Kaka the fat boy. Kaka the fat boy. Wow, mgambe mwenyewe. Mheshimiwa Kabolo ina hakikisha unakuja na wape makofi ya kama unakuja na kaka the fat boy rude chukua hizo picha za watu chini tabia Alexis tabia kamera ruka mbele tabia Alexis yuko wapi aha
sintesi. Aha! DJ inatosha, inatosha.